tumeshuhudia ubomozi wa manyumba katika kaunti yetu ya Kakamega katika Milimani Estate. Kuna watu wamekaa hapo zaidi ya miaka 30, miaka 40, miaka 50 na waliakwaa hizo nyumba kwa serikali kulingana na wakati serikali ilikuwa imezitangaza. Na saa hii hawa watu wamepomolea hizo manyumba, wanalala nje. Tunataka kuomba serikali ichukue hatua ambayo si hatua ya kumuumiza mwananchi. Watu kulala nje kwa baridi na wameweka resources zao kwa nyumba ambazo wamechenga pale Milimani. Sisi kama wananchi wa Kakamega tumekataa. Na tutazidi kusimama na wale ambao wamepomolewa manyumba na tunataka haki yao itendeke. Watu wanapewa notice, watu wanaambiwa kwamba ile njia ya ubomoaji itachukua structure fulani na kuonesha kwamba watu walikaramika. Kama ikiwezekana kuna compensation, ndio watu wapate soft landing ya kujua kwamba maisha yao iko hatarini na inatakana ianze afresh. Huwezi enda tu mahali na unaanza kubomoa nyumba za watu na kutojali karama yao yenye umekuwa nayo. Pia sisi tunataka hii Kakamega ikuwe city. Kuna vile hizo nyumba zinakuja kujengwa ndio, lakini inatakana kwamba sisi pia tuheshimu na tujue kwamba ile structures zenye zinakuja zikuwe na umuhimu kuonyesha kwamba Kakamega County itachukua ile city status yenye inahitajika. Na kisha tungelipenda pia kuwaeleza wale watu ambao wanabomolea watu nyumba. Leo hii tumesema kwamba muache. Kesho saa 4 kamili tutakuwa na mswada ndani ya assembly ya kusema kwamba waache kubomolea watu wa Kakamega nyumba.